Hello guys, my name is Alan, Mr. Reverse hapa hivi kama kawaida. Leo niko Vika Manzika, joka ametupika. Tumepatana na jamaa fulani hapa hivi. Nataka tuambie drip amepika ni mangapi. Niaje bro? Poa sana. So nataka tuambie hii drip umepika kuanzia kichwa hadi chini ni mangapi. Tuanze na kichwa. Oh, okay. So hii inaitwa kango. Kango. Hii ni kango. Mm-hmm. Na hii huwezi ipata na watu wengi huku mtaani. Umesikia? Hii ni ya mabazenga. Bazenga. Ya 20k. Ya 20k, abu sikia, wambia tena. Ako ni current, 20k, rendi yako ya mwezi moja ama mwezi tano, sijui sita. Kama unalipanga 5k, yoni, sijui hesabu. Hesabu wachana nayo. So, unataka tena, nimeona uko na vitu zingine, ziko huku sijui zinaitangoaje. Hii naito smile keeper, unaona? Umesikia? Smile keeper. So, hii ni ya 7k. Ni ya 7k, meno. Meno moja tu hivi, si mingi, ebu onyeshe. So, I think mnafanya sabi yenu. Ni ya gold ama? Ah, hii ni silver. Ni silver, na usikia ni 7k. So, msicheze na uja mamu kimona hivi. So, kuna hii tisho naona hapa vyume pika. Na, haka nika vintage. Haka vintage. Haka nito vintage. Mm-hmm. Nika 15k. Nika 15k. Tumianza na? Tumianza na 20k. 7K, 15K, mfanyi uye sabu manze. Na cheki na chekeshi. Na si cheki, luku lazima tuvae. Sana, unoko na menje, menje na ayo. Menje hii na ayo, hii ni ya 90K. 90K, menje. Hii hata siya Kenya, hata mina yona hii. Hii wezi pata spare yake hii. Walai, so lazima ishipiwe. Ishipiwe, wende majuu kuje na spare yake, ngona. Umesikia? Yeah. So msicheze na uja maa. Msicheze na so mina. Tuende tuja. Oh, hii troza. Hii ni vintage yote, so hii troza mkiona hapa bado ni ya 15k. Mnafanya sabi yenu? Hii ni 15k. 15k sasa. Aju. Na ucheki yaani, umepika drip. Ni luku na kakitu. Wa? Luku na kakitu. Sa tuende kiatu. Oh, hii kiatu na inetango ndege. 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 Ama tiki. Ama tiki. Hizo majina kubwa kubwa yaani. Ama tiki, so hii nayo. Haka nika 25k. Ako, si pesa mingi kuwa kwa, yani unasema nika 25. Haka, nilienda tu nikaanua, ka 25k hii ni pesa kidogo sana. Mazuu kufanya ni kimeona ni mimi nimeenda mukiriti hapa hivi dhika. Unafanya naona kaa kuna kitu nafanya dhika. Cheza ligi yako bro, unaona? Hey, yani zote uneza estimate pesa ngapi zote? Kitu 120. 120k, 120. Siku moja. Siku moja tu. Na ujakula sapa na hakuna lunch na hakuna fear. Inaito look fisa. So utawambia aji huko hivyo. So mi nitawambia vijana pigeni mboka, chiza ligi yako, kaa uwezi achana nayo. Umesikia manze, so mi nafanya mboka yangu hapa hivi na kuja na struggle hapa hivi na chomeka na jua kuuliza watu wako na mado. So subscribe to my channel, share, like, comment, na mpenda manze.